NBCI uli join lini? NBCI uli join 2021. Unakumbuka na niliacha kazi SBS Radio tarehe 2 ya mwezi wa 8 okay. ya mwaka 2020. Ndio niliacha kazi pale. Officially kabisa nikaandika barua yangu kuacha kazi, nikaipeleka kwa meza mdosi pale. Nikamwambia okay. mimi nimeamua kuacha job. Pia haikuniuma sana vile unajua pia kama hakuna kitu kinaingia haezi kaku hakuna attachment sana unakuwa na you know I understand so ndio ilikuwa the official submission nimefanya umeacha alafu sasa nikawa nafikiria then what next okay yeah mimi sijatoka outside coast sijatoka outside Kilifi bado ya Mbasa mimi ni yule kenyeji wa kule kwa hivyo nikawa nafikiria sasa mimi nimesoma alafu sasa imefika ile time nafa sasa ndo niwe napata shilingi na saidia nyumbani hawezi bado sina job unaona alafu unajua nilikuwa nimefanya ile job for 2 years pale unaona unasikika nyumbani lakini mfuko una kitu noma kwa hivyo nikaamua ndo nikaacha kwa hivyo nilipo resign pale niko nafikiria basi ni kitu gani kingine naweza nikakifanya okay niko na idea ya kamera unaona niko na idea ya editing niko na idea ya kuedit audio na video na graphics niko na idea. Nasema siwacha tu nikuwe graphic designer. Okay. Na videographer. Katengeneza poster. Hii inaitwa confidence sasa. Ukizi market sema katengeneza poster nzuri tu. Okay. Because pia unajua ile radio ilikuwa imenipatia jina kule mtaani. Yeah, sure. Watu washaanza kunijua. Katengeneza poster nzuri. Kai Media Production. Kai post nikajiita Kai Media Production. Services, okay. Videography, photography, outdoor, nini, birthday, baby shower, hizo bla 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 bla, zote nafanya. Unafanya kila kitu. Yeah, yani kila kitu. Na ujue bro hapo sina hata smartphone. Ulitengenezaje hiyo pose? Ah, nilikuwa na ile nilikuwa na laptop yenyewe nilikuwa nimeitumia nikachua nice, ile. Nice one. Ya kabla laptop kingine hapo Kenya nilifa kuchangiwa pia nikijoin campus. Ai, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu hata imenifanya nirudi nyuma wakati na tunajoin campus unajua hakukua na hela. Yeah. Kwa hivyo ilibidi kijiji sasa. Wachanga. Ni kweli umeitwa na serikali lakini sasa kuna 25% itatokaje? Nakumbuka my cousin brothers wali come through na tukachanganya na kile kidogo chenye tulikuwa tunacho kama familia sure. Wakani boost sana ndio nikajoin sasa. Ukajoin sasa college. Nakumbuka li travel na my big brother to Narok. For the first time here. First time. Okay. Na unajua for the first time napanda bus sasa. Toka Kilifi. Ni nilipanda matatu mpaka Mombasa mpaka Narok sasa ndo napanda basi. For the first time. Yaani mabasi yenyewe nilikuwa nayaona nikiwa standi pale ya magari nikitoka shuleni nikienda nyumbani. Ndio sasa hizi naipanda sasa nenda chuoni. Noma sana. Kwa hivyo nilipotengeneza ile poster, mimi nika post kwa Facebook. Kwa Facebook yeah. Nilipo post nikamwambia sasa mimi videographer na hizi ndo services zangu. Okay. Nikapata sasa tenders. Watu wana unakumbuka nilimekuambia ni resign mwezi wa 8 tarehe 2. Yes. Huo mwezi wa 8 weekend zote ulikuwa booked. Nikakuwa booked. One sina smartphone. Yeah. Yenye mtu anaweza akakwambia nitumie sample ya kazi yako nione sina. Yeah. Mtu ambaye anaweza akakwambia nipinie location niko na kadudu. Uwezi pinia. Mtu atakwambia leo hii njoo mahali fulani unipige picha hauna kamera. Hauna kamera. Kwa hivyo nikaanza kutafuta sasa nitafanyaje. Nakumbuka kuna bwana mmoja anaitwa Dennis Karisa. Yeah. Okay. Bwana alikuja akaniokolea kipindi fulani. Nilikuwa nimekwama. Kwa hivyo akanichukua pia nikawa mtu wake wa mkono. Okay. Kwa hivyo nikaendelea ku gain skills pale. Ukiwa na yeye. Nikiwa na yeye. Okay. Jamaa mwingine clean heart sana. Story yake na mimi ndefu sana. Kwa hivyo siku moja nikamwambia bro, nikampigia simu nikamwambia bro nimepata hii tender na ni ya kiasi fulani cha hela. Wewe unajua sina hata kamera moja. Na kumbuka hiyo shoot ilikuwa kwa maeneo ya Mariakani. Okay. Ilikuwa inianzie mahali gani sikumbuki. Mtwapa ilikuwa ni mazishi Mtwapa twende mpaka Mariakani. Okay. Sina kitu. Kamuita brother man yule Dennis, kamwambia bro njoo tupige kazi, utachukua kiasi fulani cha hela alafu mimi utanibakishia kiasi fulani cha hela. For sure. Tukapiga hizo weekend za August na book na bookiwa mnaenda na yeye na kuna moja peke yake ndio si kuenda na yeye. Mm. Lakini nyingi nilikuwa naenda na yeye. Okay. Naambia sasa hii kwa sababu imekuja through mimi
wacha mimi nchukue hii, chukua hii. Okay. Na alikuwa vizuri kabisa, ready kunisupport for that. Kwa hivyo ule mwezi wa nane ulipoisha, yeah, nikajinunulia sasa laptop mzuri. Okay. Na nikajinunulia smartphone for the first time. For the first 16,000. For the first time, yenye ilikuja kaibu na kuru. Ilikuja story for another day. Yeah, story for another day. Yeah. Kwa hivyo hiyo ndio nikaanzia pale mwezi wa nane. Kwa hivyo nakunda ile kazi nilifanya mwezi wa nane, yeah, mwezi wa 9 wa 10 11 yeah, ikawa ndo ni season natumia kuedit zile kazi nilizopatia wenyewe. Okay. Nikichukua booking za December. Ya yeah, December. Kwanza December ulikuwa busy sana. December nao nikakuwa busy sana kuliko hata August. Yeah. Nakumbuka ilipokuwa ilipofika December ndo kuna mwana mmoja anaitwa High Five Peter Mugi. Okay. Tulisoma wote chuoni na yeye alitangulia kufanya kazi na MBCI. Kwa hivyo yeye alitangulia pale. Alafu kulipokuwa na vacancy sasa ndo yeye akanikumbuka. Akasema, "Ah, bro, niliona post umeacha kazi. Unafanya nini siku hizi?" Yeah. Kaambia mimi nipo napiga hustle hapa kule. Akanambia hebu toka kijijini, njoo mjini. Uje town. Angalau pia akili zako zitafunguka. Kwa hiyo ilikuwa ni mwana mbaye mara kwa mara angenipigia simu, "Bro, unaendeleaje?" Kwa sababu pia tulikuwa washikaji tukiwa chuoni. Okay. Kwa hivyo angependa sana kuniona pia nikiendelea vizuri. Nice one. Kwa hivyo siku moja kulipotokea nafasi akanipigia simu akanambia kuna show fulani ilikuwa inafanywa lakini bwana amepata green pastures mahali. Okay. Unaweza come. Hiyo ni December. December ya 2020. Yeah. Kwa hivyo nikamwambia, "Ai, saizi niko busy." Unaona? Ningependa kuja, yeah, lakini niko busy. Akanambia ungekuja ufanye interview basi alafu urudi. Urudi. Kambia, yeah, hata kama lakini unajua sasa nikisafiri huko ni mahali first time ndo nakuja. Ni kasema hapana, wacha basi ni jaribu kuongea kama wengine watafanywa interview alafu pia na wewe weke utakuja ufanywe. Yeah. So akanambia, akanipigia simu siku nyingine akanambia, "Umeambiwa ukimalizana na shughuli zako, yeah, ukuje for the interview." Kama then that's a deal. Na mimi nilikuwa nimepanga ni celebrate Christmas na New Year nyumbani and then sasa ni travel. Nikisha travel hata nikikosa job still nitabake huku niendelee. Yeah, angalie. Nice one. Kwa hivyo nika travel tarehe 5 ya January mwaka 2021 ndio nakuja sasa Nakuru for the first time. Okay. Ya nikaingia kwenye mikono salama, nikapokelewa, nikahostiwa. Kuna bwana mmoja alinihost. Yeah. Anaitwa Fran. Fran. Okay. Taita Fran ni best yango. Alikuwa yuko huko but siku hizi alitoka, alishift kidogo. Okay. Kwa hivyo bwana ndo akanihost. Yeah. Kwa kipindi kabla nikuwe angalau naweza jilipia rent. Kwa hivyo nikakuja MBCI pale, nilipofika siku ya kwanza nakumbuka hakukuwa na watu sana kwa ofisi. Yeah. Kwa hivyo nikampigia simu yule mwana, nikamwambia, "Nimefika kwa ofisi lakini sijui kuna kaa ajaje." Akaniambia, "Niko shoot lakini hebu toka kwa gate." Okay. Wakaja wakanichukua kwa gate pale, tukaenda nakumbuka ilikuwa maeneo ya 6 huko hivi. Maili 6. No, Kiti. Kiti. Ah. Kiti, tukaenda Kiti pale walikuwa na shoot Vox Pops. Okay. Tuka shoot pale, mimi nimetulia kwa sababu ndo wale wengine siwajui, najua tu huyu peke yake. Nice. Kwa hiyo katulia, kashinda shoot the following day, nikaingia kwa ofisi, kufika kwa ofisi sasa ndo nikapewa interview pale. Interview nilipewa ya kuedit video. Ya kuedit video. Okay. Kumbe walikuwa pia wanatafuta editor. Okay. Kwa hivyo nikapewa video, ni edit pale program. Though alinitesa kidogo kwa sababu ilikuwa ni program siku wa prilled. Oh, yeah. So na per footage ni edit. Kwa hivyo mimi ni inabidi by the way inabidi nipatie ni script. Ya hiyo script ya hiyo program sasa. Yeah. Mm-hmm. So wakanipea script. Kwa hivyo nikasoma script alafu nikapitia zile footage zote nika edit. Okay. Kwa edit nikaita yule presenter akaangalia. Alipoangalia presenter akasema iko poa. Acha niite mdosi akuja. Mdosi sasa angalia. Akaita mdosi akakuja. Actually alikuwa anasema tuende tuangalie ofisi yake lakini mdosi akasema hapana, acha nimalize kitu na kuja. Okay. Kwa hivyo akakuja kufika pale akaangalia akasema hebu tumeni kwa programa. Sasa unajua ikitumwa kwa programa inaenda onea hiyo. Inaenda onea. Yeah. Eh, kidogo kidogo kumbe ilikuwa deadline imefika ya submit. Hiyo story yenyewe. Okay. Kidogo nione iko kwa TV. Naambia si ilikuwa nawapea ndo mnipe feedback. Feedback mnirekebishe kama iko sawa. Anasema hiyo iko sawa. Ishaenda hiyo. So utakuwa editor wa program. Nice one. Kwa hivyo ndo nikapewa job pale. Program ilikuwa inaitwaje? Ilikuwa inaitwa Jamii Yetu. Jamii Yetu. Alafu ilikuwa presenter pale anaitwa Enel Luseno. Okay. Nice. Dada mmoja pale
kwa hivyo tukapiga ile kazi pamoja na yeye anako presenter mimi ni present ni editor wake pale ikakuja baadaye nikakuwa pia ni anaitwa nani hiyo jina linaenda wapi director sio director producer producer ah producer nice. Cho kipindi na nikakuwa bado editor pale kwa hivyo nikawa na coordinate everything kwa kile ile program for sure ya nakumbuka pia ina, kuna siku moja bwana mmoja ambaye ndo head of radio pale anaitwa Munene Njagi akaja kaniambia kaka mimi nafanya show ya radio kule usiku peke yangu wewe si tunaweza ingiliana bwana okay kamwambia Mungu amekutuma yani mimi nimeishi nikitamani niingie kwa radio pia hata kama niko kwa TV kwa hivyo Munene Njagi akakuwa mtu wa kwanza kabisa kunipatia nafasi ya kwenda on air pale kwa sababu wale wengine hawakuwa wanajua historia yangu ya nyumbani pale kwa hivyo hawakuwa wanaelewa na kwamba uwezo wangu kwa unaweza kufanya nice kwa hivyo waliponipa ile nafasi na pia uzuri tulikuwa tunaishi mtaa mmoja nyumba yenye ilikuwa nakaa na ilikuwa nakaa ilikuwa zimeachana tu kwa hivyo usiku tungetoka pamoja either kurudi. Tu yeye aseme anaingia kesha mimi hivyo hivyo ama kesha tutoke baadaye wote kwa pamoja ikani hivyo. Kwa hivyo nikapata bahati ya kufanya ilikuwa inaitwa Back to the Cross. Okay. Nikafanya pale na Munene kwa muda kidogo ilifika mahali pia nikawa ni sasa nimekuwa na kazi nyingi kwa sababu nilipoingia kule kwa radio kufanya ile show na Munene nikapewa pia kipindi nifanye pale. Okay. Kwenye radio sasa kwa TV sasa kwa TV yeah, unajua pia kwa radio walikuwa wananiita mara moja moja ni kisoma habari ile kuri ku voice stories. Kwa hiyo siku moja pia ikaja nikachukuliwa pale ilikuwa tunaenda kushoot nakumbuka na mwana aitwa John Mwigae mwanangu sana huyu jamaa yeye ndo by the way amenisaidia sana vitu vingi nikiwa pale kwa sababu kwa ile program yangu ilikuwa nafanya pale inaitwa Kicheko Dawa yeye ndo alikuwa director ndio alikuwa cameraman na ndio alikuwa my driver any shoot mnaenda na any program for sure any program. Kwa hivyo kuna siku moja tulikuwa tuko maeneo ya Kaptembwa huko chini huko tunaenda ku record vox pop za jamii yetu kwa hivyo tukarekodi pale clip moja ile bwana akasema mbona hii inakaa fani na kuna kipindi fulani kilikuwa kinaendana na hii hebu tuende tukaone mkubwa unaona tulipotoka nikamwambia basi ngoja ni edit kidogo alafu kwa hivyo nikaedit alafu akaniambia hebu tumpe mkubwa aone mkubwa alipoangalia akabambika na ile kitu mbona ikali anasema basi acha nikupatie nafasi kwenye TV sasa kwenye TV hiyo ndo tunaanza Kicheko Dawa Kicheko Dawa no Kicheko Dawa ilikuwepo tayari ilikuwepo na bwana mmoja alikuwa anaitwa Hythan okay. Lakini kwa sababu hako wamefanya muda mrefu haikuwa imejulikana. Lakini nice nimpe maua yake kwa sababu yeye ndo alikuwa ameanzisha Kicheko Dawa. I think ilikuwa na episode kama 3-2 hivi na haikuwa imeenda onea sana. Kwa hivyo watu wengi waliamini kwamba mimi ndo nimeanzisha. Lakini Hythan popote alipo mwana sana nadhani saizi ako Dar. Okay. Ako Dar es Salaam ni Mtanzania. Ako Dar pale. Nikaanza kupoa nafasi. Kwa hivyo nikaanza ni shoot. Okay. Hii content sasa. Content sasa. Oh, yeah, kuchekesha. Nikauliza duration wakanambia 10 minutes. Sasa najiuliza sisi mtauliza watu maswali alafu paka ifike 10 minutes aje sasa. Lakini wakaniaminishia na kwamba naweza na wakanitia moyo kabisa. Unajua pia ni ile na mahali kwenye ukipewa kitu unapewa na ushauri unaambiwa fuata njia hii ukifanya hivi hivi itakuwa fit itakuwa editorial standards kwa hivyo ikafika mahali ya kwenye edit unaambiwa toa hii hivi ndio tunafanyanga sisi hii hatuitaki hapa kwetu unaona kwa hivyo nakumbuka nilifanya shooting nilianza kushutio program mwezi wa 3 ilikubaliwa kwenda onea mwezi wa 7 tarehe 1 kwa nini ilichukua time hivyo na siko sure sana sababu lakini pia naamini kwenye labda hawakuwa wanaamini kwamba inaweza ikalast. Ya kwamba sasa huyu bwana tumempatia nafasi kwa TV atakuwa na hiyo content ya kufanya kipindi inaenda for a long time. Kipindi taran kila siku kila siku itamaliza mwaka itamaliza miaka. Yeah. Kwa hivyo ikafika mahali mimi pia nikawa nimechoka. Like una shoot but program haiendi but iko. Kaambia kama haitaenda then niambia tu tuachane nayo because mean made shooting made it iko haiendo na so head ndo akasema basi
let's give it a try. Tuanze kuiweka. Yeah, let's give it a try. Then tuone way forward. Huko okay. Mbele tutaona venye tutaendelea kujaza. For sure. Nakumbuka ikaenda kwanza pili. I remember there was a guy anaitwa Professor Mikey Mikey. Saizi pia hayuko pale. Mm-hmm. Nakumbuka aki screenshot views zimepita 40 something. Thousand. No. 40, 40. Yaja na 1000. Oh, 40. Haija pita 100. How many views wako kwa Facebook live? Yeah, Facebook live. Wana watch the program. Mm-hmm. The guy was so happy. Ana screenshot 40. 40. Yes, you will go 40 ngapi, but around 40 something hapo. Lakini alikuwa amefurahishwa na. Yeah, because you can just tell. Yeah. From ile text. Akatuma pale aka hey, he shown kali. Yeah. Watu wanaipenda, wana watu wamejaa. Mimi kaangalia, was like 40 bro. What guy? How? Unaona? Kumbe hakukuwa na ile historia ya kwamba like unaweza kuwa na watu kama hao wengi. Ah, ile previous haiku. Haiku, yani kule nyuma mbali na ile program peke yake. Kando yani ile program tukiachana na zile zingine hazikuwa hakukuwa na ile historia ya kwamba tunaweza tukawa na watu live na sisi ambao wanaangalia vitu. Yeah, at once, yani one time wako. So nice the one. Guy was like, "Hey, then tunaweza kumbe tukitengeneza vitu poa tunapata watazamaji vizuri." Mm-hmm. So nikaangalia sema 40. So ni wengi. Wewe umeona? In a way ikanijenga kidogo. Okay. Ya kwamba they are appreciating. Yeah. So yeah, ile zile comments pale zikakuwa positive, the guy anaweza because unajua alikuwa ni kwa mgeni na si wote wamenijua. So the guy is good, can do better nini zile kutiwa moyo, Kwa hivyo ndo show ikaendelea pale. Yeah, nikaendelea kuifanya pale for 2 years. For 2 years. Yeah. Kicheko dawa ikawa kubwa sana. Kuna time ulifanya breakfast MBCI? Yeah, nilikuwa kuna breakfast kwa TV ilikuwa inafanywa na committee. Yeah, committee. Yeah. Na dada moja alikuwa anaitwa Kate Kulo. Mm. Kate Kulo saizi ako Radio 47. Mm. Alafu committee pia last time tulikuwa tunaongea alikuwa ameniambia ameshift pale, ameresign kazi pia. Yeah. Yeah. So by that time Wando alikuwa anafanya. Kwa hivyo ikawa anatafuta pia wakati siko hisho na anatafanya unaona hivi itabaki hivyo. Kwa hivyo kwenye mazungumzo pale nika kwa suggested ya kwamba si ukochi huyu kai mkochi tu chini venye unafanya nini. Kwa hivyo akaanza kuntrain pia pale kutengeneza tega skills zile stories za program yake kwamba fika hii unaenda hii unaenda hii. Kwa hivyo mara moja moja wakati ameenda leave unafanya namshikia pale, nakumbuka nilifanya show pale na Rachel Kahugu, Laura Nail pale. Yeah. Ya wale ni baadhi ambao tulikuwa tunafanya ile show ya asubuhi. Kwa hivyo nikakuwa pia pale kwa sababu pia kuna siku nyingine kuna a worship show live worship show ambao ulikuwa unafanya na Maria. Mm. Ya inaitwa Best of Worship Culmination. Bao sana. Bao ya. Kwa hivyo pia kwa hivyo nilikuwa pale na vitu vingi vyenye nafanya sana. Unajua mimi nami niko na weakness moja nikipenda kitu nafanya. Unafanya everything unaenda pale. Nafanya extra. Nice. So ile experience ya kuwa swing presenter wa breakfast kwenye MBCA of course ili kuexpose kwa vitu vingi. Yeah. More chances ikapanua pia akili ku understand. Yeah, experience kufanya kazi na Maria ilikuwaje? Maria that time alikuwa rafiki yangu sana. Nilikuwa na watch sana. Alafu zikatokea ma story sana. Mbona mnavaa the same clothes? Yeah, ilikuwa ni I think tulikuwa tumekuwa inspired sana na Rashid Abdalla na Lulu Hassan. Ah, nice. Tulikuwa tunaona venye wakivaa ngozi zimefanana, wanapendeza kwenye TV. Na sisi tukasema tujaribu. Okay. Hawajui mjamaa wako, hawajui mrembo wangu. Hebu let's do this, najua tutatake the tutachukua attention because wataanza kufeel we are dating. Okay. Na hivyo tukafikiria in that way. Unajua pia kuna huyu bwana Peter Omugi. Okay. Narudi kitu kwake. Peter Omugi aliniuzia uoga kwa sababu alikuwa ni one of the camera guys kwa hiyo show, kwa hiyo program. Okay. Yeah. Mm-hmm. Cameraman or pia producer. Yeah. Mm. So alikuwa ananiuzia uoga sana. Ananiambia sasa unajua yule mwenye alikuwa anafanyia program ameacha, amerudi church full time. Yeah, full time. So now wewe utachukua hii program. Unaona? Na kwa sababu wewe umesuggestiwa kuchukua. Kuna demu mwingine hapa analetwa mrembo. Now demu sijui kama utawezana naye. Kama ndugu yangu
Vitisho vya nini? Nakumbuka siku moja alipokuwa amekuja sasa for the first time. Yeah, Maria. Alikuwa kwenye ofisi ambayo Peter anakuwa sana. Okay. Kwa hivyo Peter akaniita, akaniambia hebu kuja kwa ofisi. Nikaenda paka pale. Kufika pale akaniambia unamjua huyu? Nikamwambia msimjui. Ni mgeni Nakuru unajua? Sijui wasanii, sijui nani nani unaona. Akaniambia sasa huyu anaitwa Maria. Huyu ni celebu hii Nakuru. Celebu yani sana. Huyu ni mwimbaji mwingine hodari sana. Hata ukitaka kufanya vizuri Nakuru, fanya collab naye. Inabidi ufanye naye collab. So baada ya muda kidogo ndo nikaambiwa, basi yule msichana ndo mtafanya naye bao. Pindi. Nasema then it's okay. Tukakutana mara mbili tatu kwenye meetings ile kufanya bonding. For sure, yeah. Na tulipoona tunaweza tuka vibe. Ilikuwa vibe ambayo inakaaje because kuna kudress ambapo pia ina that time though I think my radio na ma TV zina shift you know. Tunatoka tu kwa sio tu talent iwe kalionea lakini sasa watu wanaenda more visual watu wanaona mnavaaje whatever. So I think nyinyi kuleta the same dress code ilikuwa timely sana na iliwasaidia in a very big way sana, lakini akili ya watu mtaani walikuwa na perceive kwamba mlikuwa mna mkona kitu. Yeah, wengi wengi na pia paka wachungaji wengi sana ambao ni marafiki zetu walikuwa naamini hicho ya kwamba harusi lini? Unaona harusi lini? Sasa baadaye Maria alipokuja akanambia mtu wake ni nani? Akasema basi ni sawa. Na I hope mtu wako ha feel vibaya. Like na tunashukuru kwa sababu hata kwa harusi yake I was the only staff. Wa nili invited because it was a private wedding. Yeah. A private party wedding something like that. Kwa hivyo nikaitwa, ilikuwa inafanyika Constable. Na wewe ni mmoja kati ya watu wachache sana ambao waliitwa away from court kwa staff wa. I think alita wachache hata wewe hukuitwa. Ama uliitwa? Mimi niliona Facebook. Yeah, ulifanya kuona. Kwa hivyo ilikuwa ni ya watu wachache sana na sijui wenyewe walikuwa wameamua hivyo kwa nini. Kwa hivyo nikaenda kwa harusi. Nikapewa nafasi pale kuzungumza na ikakuwa vizuri. Kwa sababu hata MC pia alijoke pale akasema wacha tuite sasa online husband wa Maria. Wenye wengi walikuwa wanaamini kwamba sisi tuna date. Kuna pastors ama kuna watu wakubwa sana ambao walioa maybe wamekupigia simu ama wameongelesha wakasema hata kama hamna kitu mkiamua kuwa na kitu inaweza kuwa kitu kizuri sana. Hiyo sitaki kuizungumzia kwa sababu rafiki yangu Maria yuko kwenye ndoa saizi. Haiko sasa, sasa ndio hiyo, sasa ndio iko best. Lakini binafsi haikuwahi kutokea. Lakini yeye alikuwa ananiambia mara moja moja kwamba unaona kama nyinyi mnatuficha. Unaona? Hamtuweki sawa, hamtuweki wazi. Si kwa mavazi, eh. Mtu wako alikuwa ako comfortable sana na hizo story. Kipindi na kile sikuwa na mtu. Yeah, sikuwa na mtu. Nice. Kwa hivyo nilikuwa mimi nimefocus na kazi. Na kazi sana sana. Yeah, nitafute nitengeneze brand niweke vizuri, mfuko kwe vizuri pia. Unajua pia dada hata kama atakuja akiwa anajiangalia lakini pia usijaibisha. For sure. Kwa hivyo nikawa nimeweka focus yangu after heartbreak moja kali proper. nikaamua focus na kazi. Wacha ni focus. Unajua kuna heartbreak moja ilikuja ikanipiga vibaya. Hebu nipigie story mzee. Hadi nakumbuka nilikuwa nimeamua niache kazi nirudi Kilifi. Walai bilai. Msichana alikuwa wa Nakuru ama? Hapana, haiko hapo wa Nakuru. Alikuwa wa Kilifi. Achana na hiyo story. Lakini ilikuwa mbaya. What happened man? Ilikuwa mbaya. Hadi sikuwa nimesettle vizuri. Psychologically ikanitocha kabisa vibaya. Nini happen mpaka mkaachana? Hiyo story for another day. Yeah, nitakupigisha story. Jemo anaitaka saa hiyo story. Kidogo tu. Nitakupigia story, nitakupigia story. Nakumbuka nilimfuata John Mwigae. Okay. This is the guy ambaye alikuwa na share na vitu vingi sana. Za ofisi, personal kidogo home nini. Nakumbuka hata kuna time nilifika mahali kan nimechoka nambia bro nitakuacha job. Sioni kama hii pesa napata hapa inanitosha bro. Yeah. Akanambia, how much was it at that time? Ngoja akanambia akanambia kwenye ulikuwa unalipwa shilingi ngapi? Akambia sikuwa nalipwa. Akanambia then chenye unapata hapa it is worth it. Ni better yeah. It's a journey. So vumilia hapa. Kama last time huko unalipwa, now unalipwa hii. Then next time how much ilikuwa kwenye range ya between how much na how much? Wapi sasa? Kwa hiyo story ya wewe kutaka kuacha sababu ulikuwa unaona kama salary ni kidogo. Unajua
By the way, nilikuwa nimeingia pale na salary ya 10,000. Mm. Ile signing ya kuingia yeah. nayo. Nilikuwa pale mkataba ni wekwe ya kwamba wewe sasa utakuwa unalipa unalipwa 10,000 every month. Na hata nakumbuka mkubwa akawa anashauri Peter kanambia si unaweza ukakaa naye kwako. Zile expense ni za noma. At least tukiendelea kuona kazi yake yeah. mpaka ile mahali labda kampuni tataka kumuongezea kitu asiteseke sana. For sure. Nakumbuka Peter alitoa joke flani. Mimi niishi na mwanaume mwenzangu. kwa hivyo pia ile yeye kukataa akakataa. Hakuwa iongezwa mshahara ukiwa MBCI. Lakini actually huo mwezi haukuisha. Ah, huo mwezi haukuisha kwa sababu pia walikuja wakaona the guy is doing great. Kazi iko yeah. Kwa hivyo walipoona pia kazi iko ninafanya najitolea ikabidi wakae wakaiongeza. Wakaiongeza. Ikatoka 10,000 mpaka haiko nyingi lakini pia afadhali nusu shari kuliko shari kamili. Ilifika 50. Wapi? Singelikuwa imelifika 50 singeresign kazi. Ningelikuwa bado paka size niko hapo hapo naendelea kupiga kazi. Kama haikufika hapo na ile program ambayo mlikuwa mnafanya ya bao ulikuwa unaona venye mnavaa yeah. na nini ile ilikuwa expensive sana. Ya yeah, alafu uzuri wa pale kuna watu ambao wana deal na imaging na nini. Uzuri wa pale no haina hiyo ni sasa ni wewe mwenyewe ujipange ujipange yeah. na maybe ushauri wa your colleagues pale. Uzuri ni kwamba walikuwa wanavalisha. Okay. Ya okay. wewe unapeleka budget ya kwamba hizi nguo nimezivaa sana zimeonekana sana nahitaji pair 5 ya nguo. Nice. Kwa hivyo wewe unapeleka kwa producer wa program, producer anaangalia mna reason pamoja, yeah. is it worth it? Yeah. Akisema then it's okay and zinaenda kwa nini kwanza? Kwa head, yeah. head pale, head of TV, anaangalia mna reason pamoja, is it worth it? Last time umenunuliwa nguo na kampuni lini? Yeah. Umezivaa wapi na wapi? Okay. So unastahili kweli kupata hii mpya. Nice. Sasa from up pale zinapeleka barua ina ile form inapelekwa kwa finance. Office. Ah. Yeah, so from pale sasa unaambiwa sasa pesa itatoka siku fulani, peleka ushonewe. I like that. Ukitoka pesa utachukua nguo. Mm. So upande wa grooming kampuni hiyo ilikuwa ina ilikuwa na deal nayo. Anybody ambaye pale alikuwa ni presenter wanahakikisha kwamba lazima ukue like unakaa vizuri. Ilikuwa poa sana. I was a big fan wa Bao. Nilipenda sana kenye mlidu na Maria. Shukuru sana. Na of course bado mnaongea lakini na Maria. Sana. Ni mwana, ni mshikaji. Unajua kuna chemistry flani ambayo tulitengeneza. Yeah. Na mimi kuna kitu kimoja ambacho naamini. Endapo Maria atakuja arudi kwenye media. Unaona? Sidhani kama atapata co-worker kama wewe, kama mimi. Unajua kuna yule mtu mnaingiliana yani. Yeah. Mnaingiliana tu yeah. automatically, hamforce vitu. Yaani tulikuwa tuna ile kutransit. Ameimba naimba tunaongea soma messages yeah. nini ya mpaka kwa show ilikuwa mtu mmoja akikosekana ni shida kwa mashabiki for sure. Na hiyo ni kitu moja ambao mashabiki sometimes hawaelewi yeah, yeah. Yani kuna partnerships ambazo ziko na hizi partnership according to mimi venye yeah. venye mimi najua ni kwamba hazijengwi tu all of a sudden. Ai uongo ni dhambi. Hazijengwi hapo hazijengwi on air. Of yeah, course yeah, mta build lakini yeah. lazima mwe marafiki sana. Of course ndio maana bado wewe na Maria bado nyinyi ni marafiki mpaka yeah, saa hizi yeah, yeah, so it's a good thing. Yeah, kwa nini sasa ulitoka MBCI kama grooming ilikuwa sawa kama mshahara uliongezewa na direction kama zinakaa vizuri vizuri kwa nini kai siku moja tukaamua guys. Yeah, nilitoka na unajua kazi it's not about venye unakuwa groomed. Yeah, it's not about money pia yeah, sometime. Yeah, lakini money ni muhimu. Yeah. Yeah, kwa sababu hata lakini pia a money factor for me the reason why niliacha zaidi kikubwa zaidi cha kilimfanya ni ka resign. Yeah. Unajua niliresign alafu nikamwa I will not speak about it. Yes, as in to why I decided to resign. Yeah? Okay. Because the love was too much kwa mashabiki, niliwaumiza pia. Yeah. Na because pia iliwachoma wengi kipindi kile nilipoposte kwamba sasa hivi nimeamua kuacha job hapa. Yeah. Na kwenye naenda sijui naenda wapi lakini nitawaambia unajua ukiacha job mahali unawapa moyo mashabiki kwamba sometimes hata hauna deal yoyote. Kuna sasa hivyo
hivyo ndo venye mimi sasa niliacha kazi pale. Yeah. Kwa sababu nakumbuka ilikuwa ni season flani hivyo mbayo pia hela si nzuri sana. Yeah. Alafu kumeanza kuingia enemy flani hivi, unaona. Kati ya mapresenter ama watu tu pale ndani. Okay. Staffs tu. Ikafika mahali mimi nika nikamua natoka. Yeah. Lakini hata kama natoka mm. sitasema ukweli, because nikisema ukweli ule ukweli mm. uta wengine utagharimu kazi za wengine. Yeah. Kwa sababu kama the management wamejua this is the truth of the story. Yeah. Yeah. Then na umehusika. Yeah. Hautasazwa pale. Mm. Ya na pia nilitoka pale kama nimekasirika, unaona. Yeah. Ile unabeba vitu kwa sababu una feel like kwa nini basi huyu anifanyia hivi. Watu walikuwa wanakuchukia sana. Hai, ilikuwa ni chuki ya sijui niite chuki ama ni nini, lakini nakumbuka matatizo makubwa ama changamoto ilianzia mahali ilikuwa imefika kipindi ambacho Kai kama Kai sasa ameanza kuonekana. Yeah, unaona. Yeah, ameanza. Yeah. Kuonekana. Mm. Zile clips zinapostiwa na watu sana. Nairobi. Mm. Mombasa, yani watu wana share clips. Yeah, eh? Yeah. Zile funny funny. Mm. Kwa hivyo the face ikawa kubwa kushinda, ikaanza kuonekana, unaona. Kwa hivyo ikafika mahali kuanza kucreatewa stories. Yeah. Unaona. Kucreate. Na juzi ni jana nakumbuka nilikuwa nimeenda mjini. Yeah. Nikapanda nikapigia mwana anakuwa na boda boda town. Mm. Kaambia njoo nibebe. Mm. Niko hapa nje ya supermarket. Yeah. Sawa, nakuja. Akakuja pale kaambia nipeleke nyumbani. Mm. Kwa hivyo tukikuja akaniambia Kai, nimekujua kwa muda mchache sana. Yeah. Na kwa ule muda nimekujua na venye story ilikuwa. Yeah. Ni vitu vili tofauti sana. Kwani story ilikuwa aje? Story gani? Kama ya wewe kufutwa kazi MBCI. Yeah. Kambia okay, wanasema nimefutwa, eh? What reason walikupea gani? Ambua huko unaambiwa wewe ulienda ukabang meza kwa mdosi. Ah. Unaona? Ukamuonesha dharau ya like wewe umekuwa. So you can, yani wewe unaweza, yani unaweza wewe kama. Yeah. Wewe yani. Yeah. Kambia oh, basi ni sawa kama hivyo ndo alisema. Mm. But mimi nikamwambia but I hope you see staff. Mm. Kwa media. Mm. Because all the staffs they know the truth. Okay. Yeah, why mimi niliamua kutoka. Kwa hivyo nakumbuka kuna siku moja nilipigwa simu na kampuni fulani ya real estate. Eh? Mm. Siwezi itaja kwa sababu saizi na work na another real estate. Yeah, company. Sure. Mm-hmm. Kwa hivyo waliponipigia simu wakaniambia tuko na advisory. Mm. Na kwa sababu sisi ni marafiki na kazini kwenu. Yeah. Tuko na advert kule. Mm. Lakini pia tunataka wewe namba zako. Mm. Nimeona that time ulikuwa umefikisha milioni kwa TikTok. Kwa TikTok. Kuna million plus. Okay, yeah. Okay, nice. Alafu kwa Facebook around 200 plus hapo. Yeah. Haikuwa ijaenda sana. Kwa hivyo waliponipigia simu wakaniambia tungeomba tufanye kazi na wewe. Mm. Kauliza kivipi? Nasema utupostie. Kaambia okay. Sawa. Mm-hmm. Mambo ya tutafanyaje kazi, mshahara. Yeah, vipi? Mshahara na nini, eh? Kwa hivyo ule mdosi akaniita kwa ofisi, tukaenda tukakaa, tukajadiliana, mwisho siku tuka agree. Okay. Ya kwamba kwa mwezi atakuwa ananipatia 100,000. Mm. Kwa mwezi kwa kumpostia. Kwa kumpostia. E, mm. Na naenda naye site visit. Yeah, nini. Yeah, yeah, 100,000. Yeah. Mm-hmm. Kama then it's okay. Mm-hmm. Katengeneza contract. Contract na nini, aha. Si mimi nikachukua contract, kapiga picha nikapost. Mm. The newly brand ambassador in town. Nice. Alafu mdosi pale akaniwekea 50,000 hapo hapo. Hapo hapo. Kwa M-Pesa. Ai! Sema Mungu wangu amenionekania. Eh? Kumbe ndo majanga yanaanza sasa. Aha. Kurudi niliporudi kwa ofisi sasa ndo kumecreate story sasa na watu. Story version yao story ilikuwa nini? Version ya story ikawa sasa ni kama nimeanza kujigamba. Naanza kujigamba. Sasa siambiliki. Okay. Unaona. Mm. Nakumbuka niliitwa kwa ofisi. Yeah. Na mkubwa. Okay. Mkubwa aliniita ofisi siku moja. Mm. Mimi nikaenda, sikuwa najua chochote. Mm. Akaenda niambia Kai, naambia umesign contract. Mhm. Kaambia yeah. Umesign. Mm.
okay, ukaambua hivi na hivi na hivi, na unafaa ku cancel your contract. Reason yake ilikuwa nini? Reason, it's like nachukua clients. Ah, tukakuwa kampuni. Ah, nice one. But putting in mind, hii ni kampuni ambayo already imeleta kazi pale. Mm, tayari. Lakini bado wanataka kuendeleza wakuwe na fan base kubwa. Reach yao ikuwe kubwa. Ndio maana wanataka kuhusisha pia individuals. Individuals, eh. Kambia sasa mimi makosa yangu hapa ni gani? Mm. Sema ni kwa sababu unaambiwa unachukua client wa kampuni. Wa kampuni. Kambia basi, si already yao wameshaleta. Mnafaa kukua happy. Mnafaa kukua happy, yeah, yeah, yeah. At least bado ni pesa imekuja hapa. Imekuja home. Na yeah, kando na ile pesa kidogo ambayo napata nikichanganya na hii ya huku nje, then sitawahi lalamika sana. Yeah. Ni tukaongea pale na mkubwa, alafu nikatoka. Yeah. Nilipotoka hakubang meza lakini. Hapana, ni head yule mdosi alikuwa ni mwana, ni unajua yule mse ambaye ni mbigi, yeah, but kwa rank, lakini mna relate poa kazi. Sure. Yule hakuwa more of a boss. Okay. But a leader. Mm-hmm. Kwa hivyo yeye alikuwa ananipatia habari ambazo amepewa. Amepewa yeye. Kwa sababu kama leader lazima kuna watu wanaku. Kwa hivyo nilipotoka wa marketing wakaingia pale ndani. Kwa mkubwa sasa. Kwa mkubwa. Mm. Sijui story iliongelewa nini pale. Ah. Ilipoongelewa pale, nikaitwa tena mara pili. Same day. Same day. Kenda nikaambiwa sasa kuna new rules. Mm. Kuanzia leo. Kwanza nilikuwa niliambiwa hiyo account, hizo account zako zitakuwa za seti, zitakuwa za ziwe za kampuni Facebook, TikTok, everything. Yes. Mm-hmm. Hizo account waziri brand ziitwe MBCI ama no, ziende na jina la kipindi nafanya. Kauliza kwa nini, akasema at least zime grow so that unajua umezitengeneza kwa sababu ya yetu sasa sisi. Yetu kama kampuni. Mm. Kambe but mimi nikikuja hapa already nilikuwa niko nazo. Yeah, unaona? Yeah, yeah. Kwa hivyo hii imenisaidia mimi kuendelea kupush chini mnafanya na kazi kampuni. Kazi ambayo for sure. Kwa hivyo kuipeana kwa kampuni ya Moni pia mtakuwa mnanikill. Yeah. Unaona professionally. Mm. Kambwa so kupeana ni ngumu. Mm. Kambia set kwamba ni ngumu lakini haiwezekani. Mm. Siwezi peana. Before your store bro, kulikuwa kuna mara moja unakuta nakuja naulizwa. Yeah. Kai sikutaacha kazi, sikutaenda. Mm. Hizi akaunti zako utaziacha kwa kampuni ama unaenda nazo? Mm. Unajua from nowhere huwezi nikuja uniuliza as my senior. Yeah. Unakuja unaniuliza sikutaenda, utaacha hizi ama utaenda na una feel walikuwa tayari wame make decision kwa so nika from that nikawa na feel there's something going on. Yeah. Yani kuna kitu chenye kinaendelea chenye, yeah, sijapata picture mzuri. Mm. Kwa sababu hakuna venye your senior anaweza kuja ameingia kwa ofisi hata hajafika kwake anakuja kwa desk yako na lakini account yako sikutaenda, utaenda na ama utaiacha? Una so mimi nikaanza ku build up pictures kwa akili. Hey, na nini? Kwani kuna nini inaendelea? Nimefanya mistake gani? Mm-hmm. Unaona? Then from hiyo ikakuja hii sasa, nikaitwa kule ofisi. Auto marketing washatoka, umeitwa tena. Nikaitwa tena pale. Kufika pale nikaambiwa sasa from today hakuna mtu. Yeah. After nimekataa kupeana accounts. Mm. Kaambiwa because wewe umekataa kupeana hizo accounts, eh? Mm. Then from today hakuna mtu ambaye anafaa kupost kwenye account yake content ya kampuni kwa personal. Mimi kwa njia moja nikamwambia mkubwa kitu kimoja, akamwambia hii show imejulikana ni kwenye hizi account. Yeah. Unaona? Saizi tukisema kwamba hatuta post, one nikampa mfano mmoja, nikamwambia ni kama umechukua kibofu balloon alafu na sindano umedunga. Yeah. Hewa imetoka, umekimaliza. Kambia hivo ndo ni kama unaua hii show. Yeah. Sio show tu,
ni kampuni pia mnao. Kampuni pia. Yeah. Kwa sababu the more these contents is na trend, the more tunatangaza jina la kampuni. Mm, mm. Sema no. Haiwezi kufa. Because hiyo content ulikuwa unaweka huko, sasa tunataka kuiweka kwa page moja ya kampuni. Page moja ya kampuni. Okay. But then it's okay. Nikatoka nikaitwa tena. Same same day. Mm. Kaambiwa tena nikaambiwa because umekatana hizo accounts na nini? From now kuna new rule tena. Yeah, ya kwamba no one should do any work outside. Wow. Ile job pale. Yani wewe kama uko na deal yako nje, acha. Yani kwenye contract inaitwa terms of reference, TOR. Hizi ndio vitu tunafaa ufanye hizo tu. So nikawaambia but chenye mnakuja nacho size akiko kwa contract. Yeah. Kwa nini tunaenda against the contract? Yeah. Yeah. Kwa contract haijasema kwamba kampuni za staff, hizi account za staff zikuwe za kampuni, yeah. How come size from nowhere zinabadilishwa? Ibadilishwe. Mm. Then andikeni memo, mwambie staff mweke kwa notice board ya kwamba this thing is for everybody. Yeah. Kawambia si mimi peke yangu niko na account. Yeah. Kila mtu hapa ako na account. Mm. Tufanyeni meeting. Mm. Tangazeni ya kwamba from now henceforth, yeah, account za staff zi wote zinabadilishwa kukua za kampuni. Na kampuni, yeah. By doing that, mimi nitakubaliana na nyinyi. Yeah. Una feel wewe jamaa alikuwa na feel kwamba umekuwa mkubwa kushinda MBCI? No, sijui na siwezi fikiria hivyo kwa sababu mzazi ni mzazi. For sure, definitely. Hata kama wewe mtoto labda unaweza kuwa maybe umesoma sana kushinda mzazi wako, mzazi, mzazi ni mzazi. Hata kama umekuwa na hela nyingi kumshinda mzazi, lakini yeah, mzazi ni mzazi. Mm. Shingo haizi kapita kichwa siku zote. Mm. Kwa hivyo siwezi na sikuwahi fika hata mahali pamoja nikasema kwamba mimi ndo mbabe. Yeah. Unaona? Mimi ndo mimi, yani sasa Kenya ishaanza kunitambua. Hapana. Lakini pia nakumbuka kuna story moja ambayo nilikuja nikaambiwa, lakini hiyo nitakwambia siku nyingine. Kwa hivyo ile wakati nimepewa zile vitu zote, yeah, ya kwamba hufai sasa kufanyia kazi kampuni, hufai kuwa deal outside kampuni, hufai kuwa na side hustle, biashara yote hufai kufanya, that means wanataka kuniba me from taking ambassadorial jobs ambazo zinakuja, ambazo zinakam, because nakumbuka that time ndio nilikuwa naanza kuapproachiwa sana na makampuni. Yeah, yeah. Kwa nakumbuka ilikuwa ni time, nakumbuka ilikuwa kampuni zikinikujia, kuna Mbaruk Mwalimu. Nilikuwa nampigia simu naambia bro, kuna kampuni imenifuata wanataka nikuwe ambassador wao. Kunaendaje? Because nilikuwa amateur, mgeni kabisa, niko green. Yeah. But yeye alikuwa nimemuona tayari ashaanza kuwa ambassador. Na uzuri yeye alikuwa ananiambia, so kama ni kampuni hii unafaa kufanya hivi na hivi na hivi, wakupe hivi na hivi na hivi. Kwa hivyo ikafika place walipo niambia nao haufai kupost anything kwa hizo account. Then kaona one, mimi account zangu zitakuwa dormant pia. Yeah, for sure. Na wale followers wangu wataanza kuenda. Unfollow, traction itaenda chini. Yeah, yeah. Na pia brand yangu itakuwa inaanza kushuka chini sasa. Then nikajiuliza, ile kampuni inimempea 100,000. Kwa mwezi. For money. Na tumepiga contract ni mwaka. Okay. Sasa kwenye huu mwaka niki times 100. Basi 1.2 million, yeah. Kwenye hiyo 100 nikajiuliza ni miezi mingapi ya mshahara wangu utapata hiyo inaingiza 100,000. Yeah. Kajiambia, na pia unajua kazi ya kuandikwa security iko chini. Yeah, for sure. Kasema hii kazi si yangu. So nikifanya kazi na hii kampuni yenye imenipea 100,000 kwa hata 2 months. Hiyo nimepewa pesa ambayo ningekaa hapa for whole year na bado isifike. So nikaona then viwili huchaguliwa. Nilitoka pale nikaenda kwa desk yangu. Kaandika. Bro, niliandika barua ku resign hapo hapo. Yaani umetoka kwa nyumba asubuhi unaenda job. Umefika job umekutana na mazingaombwe hayo vimbwanga na una make a decision. It was the toughest decision, bro. Yaani from nowhere unaamua
to hell. The best decision ni wacha mimi. Alafu sikuwa na any saving.